Hello watu wangu wa nguvu, karibuni sana kwenye channel yangu ya urembo na fasheni. Ni Veronela hapa, wapendo wangu naongea. Leo ni siku nyingine tena, warembo wangu, wapendo wangu, marafiki zangu, nawaletea mishono mizuri sana. Kama unavyoona, mishono hii ni mizuri sana. Unaweza ukachagua mshono wako, ukashona wewe mwenyewe, kama ni fundi, ukajishonea na ukatokelezea vizuri kabisa. Pia kwenye hii channel, watu wangu wa urembo, sijawaacha mbali. Karibuni sana, kuna video mbalimbali unaweza ukapitia ukaona vitu vingi vya urembo asili kabisa kwa watu wenye changamoto ya ngozi, na kama hauna changamoto labda unataka tu ngozi yako ikae sawa. Watu wangu wa fasheni, fasheni ni nzuri sana. Nitakuwa na wasogezea hapa video kila siku. Kila siku napotembelea hii channel, lazima utakutana na video mpya ya fasheni. Karibuni sana wapendo wangu, muenjoy. Napenda sana mnapofurahia.